Hamjambo wanafunzi, karibuni kwenye Easy Elimu, Learning Simplified. Tunazidi kuchambua nguu za jadi, na katika uchambuzi huu, tunazidi kuangalia maudhui ya uongozi mbaya. Katika kipindi kilichopita tumeangalia maudhui ya uongozi mbaya, pia katika kipindi hiki tunazidi kuangalia maudhui ya uongozi mbaya. Naitwa Mwalimu Odanga, karibuni kwenye somo. Malengo ya somo ni kuwa kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kujadili maudhui ya uongozi mbaya katika riwaya ya Nguu za Jadi. Hivyo tunazidi kuchambua maudhui haya ya uongozi mbaya, na natarajia kuwa somo hili litakapofika mwisho, utakuwa umeelewa maudhui ya uongozi mbaya na utakuwa na uwezo wa kujadili haya maudhui ya uongozi mbaya kutoka katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Moja kwa moja tuende kwenye somo, uongozi mbaya. Mfano mwingine wa uongozi mbaya unaonekana pale ambapo serikali haina mipango yoyote ya kuimarisha ajira kwa vijana wanaohitimu katika shule na vyuo, wala kuweka mikakati ya kuwakinga dhidi ya dhoruba za maisha. Tunaona kuwa katika nchi hii ya Matuo kuna uongozi mbaya, na uongozi mbaya huu unaonekana pale ambapo kuna serikali, lakini serikali hii haina mipango yoyote ya kuimarisha ajira kwa vijana wanaohitimu katika shule na vyuo, wala kuweka mikakati ya kuwakinga dhidi ya dhoruba za maisha. Watu wanapopiga kampeni husema kuwa watahakikisha kuna ajira kwa vijana na kadhalika. Lakini tunaona hapa kuna viongozi ndio, lakini viongozi hao hawahakikishi mpango wowote wa kuimarisha ajira kwa vijana. Vijana wamehitimu kutoka shule na vyuo vikuu, na hakuna mipango yoyote ambayo serikali imehakikisha kuhakikisha kuwa hawa vijana ambao wamehitimu masomo yao hawaendi bure, bali wanapata ajira. Hivyo vijana wanasoma, wanahitimu, lakini hakuna mipango yoyote ambayo serikali imeweka kuhakikisha kuwa wao vijana ambao wamehitimu wapate ajira ili waweze kutimiza mambo ambayo wamefanya kule chuo kikuu. Pia tunaona uongozi mbaya unajitokeza, maana wasichana wadogo wanahangaika mijini huku wakizalishwa wakiwa na umri mdogo, na vijana wa kiume wakihangaika mijini bila ajira. Pia tunaona kuwa wale ambao wamesoma, wamehitimu, serikali haijawapa kazi. Na mbali na hayo, tunaona pia serikali haijaweka mikakati yoyote kwa wale wasichana wadogo. Tunaambiwa kuwa wasichana wadogo wanahangaika mijini huku wakizalishwa wakiwa na umri mdogo. Ni wasichana wadogo. Sasa kwa kuwa serikali haijaweka mikakati yote kwa ajili yao, tunaona tu inamaanisha kuwa hawa wasichana mwanzo hawako shuleni, ndiposa wanahangaika kule mijini. Na wanapohangaika kule mijini, wanazalishwa wakiwa na umri mdogo sana. Na hivyo tunaona inaleta madhara katika serikali, maana watoto watakuwa wengi, watoto ambao hawana wazazi na ambao hawalindwi kwa jinsi ambavyo inastahili, na hii yote inasababishwa na serikali ambayo imetelekeza majukumu yao. Mbali na hayo, tunaambiwa kuwa vijana wa kiume wakihangaika mijini bila ajira. Tunaona wasichana wadogo wanahangaika, wanazalishwa wakiwa na umri mdogo, na pia wale vijana wa kiume wanahangaika mijini bila ajira. Hii yote inasababishwa na serikali, maana haijaweka mikakati kuhakikisha kuwa wale ambao wamehitimu wamepata kazi, na wale wengine pia wanaingia shuleni ndiposa na wao pia wahitimu waajiriwe. Mfano mwingine wa uongozi mbaya, ijapokuwa Mtemi Lesulia alikuwa ameshinda kiti cha mtemi wa nchi mara mbili, hakubadilisha sera za uongozi wala kuweka mikakati ya kushughulikia ukosefu wa ajira na kuimarisha uchumi au kutokomeza ufisadi nchini. Tunaona anazidi kuonyesha uongozi mbaya. Huyu Mtemi Lesulia ameshinda kiti cha mtemi wa nchi mara mbili. Ni mara mbili ambapo ameshinda, lakini mara hizi zote mbili hajabadilisha sera za uongozi wala kuweka mikakati ya kushughulikia ukosefu wa ajira na kuimarisha uchumi. Tunaona anazidi kuongoza kwa njia ambazo hazistahili. Yeye wakati wote ameshinda mara ya kwanza, ameshinda mara ya pili, lakini sera ni zile zile.
hakuna sera ambazo amebadilisha na kuweka mikakati ya kushughulikia ukosefu wa ajira, hakuna mikakati ambayo ameweka kuimarisha uchumi. Hivyo hata ufisadi bado uko pale nchini. Hivyo tunaona anazidi kuongoza tu kwa jinsi ambavyo yeye anajinufaisha mwenyewe, lakini hakuna jinsi ambavyo wananchi wananufaika, maana wananchi hawana ajira, uchumi haujaimarika, ufisadi bado umekolea pale nchini. Hivyo ni uongozi mbaya, maana hakuna chochote ambacho amefanya kuwasaidia wananchi. Mfano mwingine wa uongozi mbaya. Uongozi mbaya katika serikali unasababisha mafunzo hafifu ya wataalam katika mfumo wa elimu. Tunaona ni uongozi mbaya. Huu uongozi mbaya unasababisha mafunzo, mafunzo yenyewe ni hafifu ya wataalam katika mfumo wa elimu. Wale wataalam wanapewa mafunzo hafifu. Wataalam wasiohitimu vyema kama vile marubani na manahodha wanasababisha maafa safarini kutokana na uongozi usiojali hitimu za watu. Tunaona kuwa ni uongozi mbaya, maana uongozi mzuri unafaa uhakikishe kuwa iwapo ni elimu, watu wanapata elimu ya hali ya juu. Lakini hawa, maana hawajali chochote, elimu ambayo watu wanapata au mafunzo ambayo wataalam wanapata ni mafunzo hafifu. Na hivyo kutokana na hayo mafunzo hafifu, wataalamu wasiohitimu vyema tunapata kama vile marubani na manahodha wanasababisha maafa safarini kutokana na uongozi usiojali hitimu za watu. Uongozi huu hawajali hitimu za watu. Watu wanapata mafunzo hafifu, na kutokana na hayo mafunzo hafifu tunaona marubani na manahodha jinsi ambavyo wanasababisha maafa. Maana mafunzo ambayo walipata wakiwa chuoni hayatoshi wao kufanya kazi hiyo, lakini bado wanafanya. Na wanapofanya kama vile kuendesha ndege, wanasababisha maafa mengi kwa sababu ya mafunzo hafifu ambayo walipata. Serikali inawajiri walimu na madaktari wasiohitimu. Hivyo ndio jinsi ambavyo wanazidi kuangamiza elimu. Wanaajiri madaktari na walimu ambao hawajahitimu, huku vijana waliohitimu wakikosa ajira. Wale ambao wamehitimu wanakosa ajira, lakini wao ambao hawajahitimu ndio wanapata ajira. Na tunaona mambo ambayo yanasababisha kwa kuajiri wale ambao hawajahitimu, inasababisha maafa na pia inasababisha elimu ambayo ni hafifu au mafunzo ambayo ni hafifu, hivyo kudidimiza kabisa sekta ya elimu. Mfano mwingine wa uongozi mbaya. Maudhui ya uongozi mbaya pia yanaendelezwa kupitia kwa mtemi wa nchi pale anaposhirikiana na wezi wa mali ya umma, walafi na wabinafsi kuiasiri nchi. Tunaona ni uongozi mbaya. Ni mtemi wa nchi, lakini anashirikiana na wezi wa mali ya umma, walafi na wabinafsi kuiasiri nchi. Yeye ni kiongozi, anafaa kuwa mstari wa mbele kutetea mali ya nchi na kuwakamata wale walafi na ambao wanaiba mali ya umma. Lakini yeye ndiye ambaye ni mstari wa mbele kushirikiana na hao wezi wa mali ya umma, wale walafi na binafsi, na pia yeye ni mmoja wa wao ambao anafisidi mali ya nchi. Katika ukurasa wa 78, kwa mfano, mtemi Lesulia anamwambia Sagilu ahakikishe jalada la ardhi alipatikani anaposhirikiana naye kuwapoka Waketwa ardhi yao. Tunaona jinsi ambavyo anashirikiana na walafi. Maana katika ukurasa wa 78 tunaambiwa huyu mtemi Lesulia ndiye ambaye anamwambia Sagilu ahakikishe jalada la ardhi alipatikani anaposhirikiana naye kuwapoka Waketwa ardhi yao. Badala awe mstari wa kwanza kutetea haki za Waketwa, yeye ndio wa kwanza kuhakikisha kuwa wanachomewa maeneo yao na wanafurushwa pale, ndiposa yeye pamoja na wenzake ambao ni Sagilu wajinufaishe. Hivyo tunaona jinsi ambavyo mtemi huyu anaendeleza uongozi mbaya katika nchi hii ya Matuo. Mfano mwingine wa uongozi mbaya, tunarifiwa pia kwamba mtemi hakutafakari ili kujua maana ya uongozi kwa raia wake. Nyenzo za uongozi wa nchi tunaona zikimilikiwa na matajiri wachache wanaoshabikia wizi wa mali ya umma. Tunaona pia jinsi ambavyo huyu mtemi anaendeleza uongozi mbaya. Hafikiri chochote kuhusu uongozi.
tunaambiwa kuwa hakujua maana ya uongozi kwa raia wake. Yeye ni kiongozi lakini hajui maana ya uongozi. Nyenzo za uongozi wa nchi tunaona zikimilikiwa na matajiri wachache wanaoshabikia wizi wa mali ya umma. Wale matajiri wachache ambao wako pale ndio ambao wanaongoza na wanashabikia wizi wa mali ya umma. Wao ndio mstari, wale marafiki zake ndio mstari wa kwanza kuiba mali ya umma na kujinufaisha wenyewe. Uchumi wa nchi ulikuwa ukisambaratika kwa kasi kutokana na uongozi mbaya wa Mtemi Lesulia. Huu uongozi mbaya wa Mtemi Lesulia tunaona jinsi ambavyo unasababisha uchumi kusambaratika. Maana watu ambao wanajinufaisha ni wale wachache ambao wako karibu naye. Wengine ambao ni wananchi hashughuliki na wao, na kwanza yeye ndio mstari wa kwanza kuhakikisha kwamba wale wananchi wananyanyaswa badala ya yeye kutetea haki zao. Mfano mwingine wa uongozi mbaya, maudhui ya uongozi mbaya pia yanaendelezwa kupitia kwa Mtemi Lesulia na familia yake. Tunaona huyu Mtemi Lesulia pia yeye anaendeleza maudhui ya uongozi mbaya yeye pamoja na familia yake. Hakuweza kumpa mwanawe Ngoswe uongozi aliostahili katika malezi. Ameendeleza uongozi mbaya katika familia yake, maana hakumpa mwanawe Ngoswe uongozi uliostahili katika malezi. Kumbuka tulipokuwa tukiangalia uongozi mbaya, tulisema uongozi mbaya tunaangalia uongozi mbaya wa serikalini na pia wa familia. Hivyo huyu Mtemi Lesulia ameendeleza uongozi mbaya serikalini na pia ameendeleza uongozi mbaya katika familia yake. Na ameendeleza uongozi mbaya katika familia yake maana hakumpa mwanawe Ngoswe uongozi uliostahili katika malezi. Hii ndio maana Ngoswe anashiriki ulevi, ufuska na kujihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya. Uongozi mbaya ndio ambao katika familia ndio ambao umemfanya huyu Ngoswe anashiriki ulevi, anashiriki ufuska na pia anajihusisha na biashara haramu za dawa za kulevya. Iwapo babake Mtemi Lesulia angempa uongozi unaostahili, huyu Ngoswe hangejishirikisha na ulevi, hangejishirikisha na ufuska na pia hangejishirikisha na biashara haramu ya dawa za kulevya. Pia maudhui ya uongozi mbaya tunaona kupitia kwa familia ya Mrima. Hivyo maudhui ya uongozi mbaya katika familia pia yanajitokeza katika familia ya Mrima. Yeye pia aliendeleza uongozi mbaya. Hakuweza kuwaongoza vyema watoto wake kutokana na ulevi hadi wakamsahau kama mzazi wao. Tunaona alipopewa pesa na Sagilu ili asahau familia yake, alisahau kwa kweli. Maana aliingilia kwenye ulevi na hakuweza kuwalea wanawe jinsi ambavyo inastahili. Hadi kuna wakati Mangwasha anatuambia kuwa wanawe wamemsahau, hivyo inamaanisha kuwa yeye pia hajaendeleza uongozi katika familia yake. Aliendeleza uongozi mbaya maana hawashughuliki wanawe na wanawe hadi wakamsahau. Na hayo ndio maudhui ya uongozi mbaya katika serikali na pia katika familia. Ndio mwisho wa somo.